Tunaanza movie hii tukimwona huyu dogo. Huyu dogo amekaa na mama yake. Mama yake anamsema sana. Anamwambia, "Wewe umeshindwa kufaulu shule. Hata ulivyomaliza hiyo sekondari yenyewe huna hata marks nzuri." Dogo akamwambia, "Mama, achana na mimi. Mimi ni msanii. Mimi nitakuja kuwa msanii, bonge la msanii." Mama yake anasema, "Wengine wanaitwa kina Tupac, wewe utaitwa Half Pack." Akasema, "Hapana, mimi jina langu la kisanii wananiita Emi Bobo. Mimi nitakuja kuwa bonge la star Nigeria, wote watanikimbia." Dogo anajikubali kinoma noma. Mama yake tu amuelewi. Dogo alivyoendelea kujisifia, mama akamwambia, "Kelele, hebu nenda huko kwa mama Emeka, umwambie anipe hela yangu. Sijui kwa nini huyu mama naye hataki kunilipa hela." Akasema, "Mimi tena niende kwa mama Emeka?" "Hapana mama, siwezi. Nishaya kwendaga huko mara kibao lakini hanipi hela, ananipiga sound. Itabidi uende mwenyewe kuulizia hiyo pesa. Mama, mimi siwezi kwenda." Mama yake akawa amemkanya kumwongelea vibaya, akidai kwamba mama Emeka ni mjane na ana familia kubwa, hivyo sio rahisi. Ghafla huyu dada akawa ametoka na chakula. Huyu dada anaitwa Amaka, ni binti wa huyu mama. Ila huyu mama huwa anamuita Ada. Fasta huyu dogo akawa ameleta kiti, wakaweka chakula. Amaka akamtaka dogo aingie ndani alete maji. Alipoaleta akawa amenawa kabla ya mama yake. Dada mtu akaanza kumsema, "Hivyo una tabia gani? Kwa nini unanawa kabla ya mama kunawa?" Amaka akawa naaga akisema anataka kwenda shule asichelewe. Mama yake akasema, "Kula kwanza." Akasema kwamba anahofia atachelewa. Dogo tayari yeshaanza kula. Wote wakawa wanamsema. Akasema, "Mimi nitakasirika niache kula chakula hiki." Akasema, "Acha." Akamwambia, "Mama, kumbuka mimi ndio mtoto wa kiume pekee uliye naye." Upande wa pili tunamwona huyu jamaa yupo darasani anafundisha wanafunzi. Anaitwa Chijoke. Hawa wanafunzi walifeli mtihani wa kwenda university. Sasa hivi wanasoma ili warudie mtihani waone kama wanaweza kupata bahati ya kwenda university. Amaka ni mmoja wao. Akaja huko amechelewa. Mwalimu akamuuliza, "Kwa nini umechelewa?" Akawa ameomba samahani na kukaa. Jamaa akaendelea kuambia kwamba huu mtihani sio mgumu. Mnachotakiwa kufanya ni kujiandaa tu. Muda wa kurudi nyumbani tunaona Amaka akimwomba rafiki yake Joy daftari ili kaandike walichokiandika kabla yeye kufika. Akamwambia, "Tafadhali naomba daftari langu liletwe kapomaliza. Unajua huwa anapenda kujisomea usiku." Akamwambia, "Wala usijali, nitalileta. Hebu nipe haraka nikamfuate mwalimu Chijoke. Kuna jambo nataka kuongea naye." Akampa daftari, binti huyo akamfuata mwalimu. Nikukaribisha kufuatilia movie hii iitwayo Lessons of the Heart. Ni bonge la movie nzuri sana na imani utaipenda. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Mangila, the guy from East Africa. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu. Amaka alipomfuata mwalimu wakasalimiana. Mwalimu akamuuliza kwa nini amechelewa. Akamueleza kuwa alikuwa na kazi nyingi za kufanya nyumbani kwao. Akamwambia anaelewa kila kitu, lakini uwe makini. Sitaki uje ufeli mtihani. Tafadhali, weka bidii na nguvu zako zote. Wewe ni mmoja wa wanafunzi ambao wanataka wafaulu. Baada ya maongezi hayo, Amaka anamuuliza mwalimu ikiwa ana nguo chafu ili amsaidie kuzifua. Jamaa alidai kuwa nguo zipo, ila haoni kama ni jambo sahihi Amaka kila siku kuja kumfulia nguo. Amaka kadai kwamba yeye haoni kama ni kosa kumsaidia mwalimu wake. Basi wakawa wameongea wakakubaliana kwamba Amaka ataenda kumsaidia kufua. Nyumbani kwao na Amaka tunaona mdogo wake yuko anachana mistari. "Natema mipanga baada ya kwenda nazunguka, cheki mabraza mashauri ndani na kabo wanavyoruka, ngoma yangu tunadunda, mziki wangu mambo super, hivi na hivi jiulize mengi sana usineleze, moja kwa moja ninenuka sina noma, wenye sura za kuchoma waache tu watanona, walona niko kimya wakazani nimepotea, na sasa kwa kushinda mzee mzima natokea." Amaka anafika nyumbani na mkuta mdogo wake anachana kinoma noma, akaanza kumtukana, "Mambo gani hayo unafanya akijinga? Kuliko utafute kazi ujiendeleze kama vijana wengine, wewe tu ni kupiga kelele hapa." Doa akamwambia, "Hii ndo kazi yangu. Pia afadhali mimi ambaye siendi shule kwa sababu ya kumfuata mwalimu." "Unasemaje? Kwani mimi jamani nimesema nini?" Rudia ulichokisema." "Huo ndo ukweli na najua kila kitu." Akawa amemkimbiza. Dogo akasepa. Leo tunamwona Amaka kwa mwalimu wake anafua nguo. Jamaa akawa ametoka wakapiga naye story pale. Mwalimu akamshika begani akimpongeza juu ya juhudi anazozoea kwenye masomo yake. Kisha mwalimu akawa ametoka na kwenda kuandaa chakula, maana alikuwa anadai ana njaa. Baadaye tunaona wanakula huku wakitaniana. Mwalimu akamuuliza, "Hivi unanipa asilimia ngapi kwa mapishi yangu?" Akamwambia, "Hapa nakupa 7 kwa 10. Wakawa wanacheka. Walipomaliza mwalimu akamsindikiza huku wanapiga stori za hapa na pale. Upande huu tunamwona huyu binti ndani ya gari. Ndo anakuja kwenye hiki kijiji. Ni mgeni, anaitwa Tosim. Amekuja kufanya kazi kwenye moja ya shule ambazo zipo hapa kijijini. Dereva taxi aliyomleta akamwashia moto. Akamwambia, "Mimi siwezi kuendelea na safari. Huku ni mbali." Tosim naye anadai kwamba hawezi kutoka. "Siwezi kutoka humu ndani. Yaani haiwezekani. Unakuaje uninyanyase namna hii? Umeniambia utanifikisha kule na kukwenda. Mimi penyewe sipajui. Nimekuonyesha unifikisha hadi kwenye location yangu." Wakaanza kugombana akimdai pesa. Kumbe mwalimu ndo alikuwa njiani anarudi nyumbani. Akaja anakimbia akasema, "Kuna nini hapa? Mbona mnagombana?" Akasema, "Mwachie kwanza mkono huyu mwanamke." Akasema, "Kwanza unamdai ngapi?" Akamtajia. "Hela ndogo tu hiyo ndo unamshika hivyo? Huoni kama huyu ni mwanamke? Nyewe watu mmekuaje?" Mwalimu akawa amemwomba Tosini alipe ile pesa. Akalipa. Mwalimu akamuuliza, "Unaelekea wapi?" Akamuelekeza. Akamwambia, "Wala hata usijali, nitakupeleka." Walipokaribia alipokuwa anakwenda, mwalimu akasimama. Akamwambia, "Ni pale
umefika. Binti akawa anaonekana mwoga, akamwambia wala hata usiogope, ni pale tu. Basi wakapiga stori kidogo. Tosini akamuuliza, kwani nao unafanya kazi hapa? Jamaa akasema hapana, mimi nafundisha wanafunzi waliofeli mtihani, wanaojipanga kurudia mtihani ili waende university. Akasema okay, ni vizuri na imani tutakuwa tunaonana. Akasema ndio, maana nakaa kijiji hiki. Wakaagana, mshikaji akasepa. Usiku Amaka akiwa anasoma, mwalimu anazidi kumtembelea katika fikra zake, anazidi kukumbuka kila kitu kilichotokea, alivyomgusa begani, yani yupo kwenye mapenzi na mwalimu wake. Alipojishtua kutoka kwenye mawazo, mdogo wake akawa anakoroma pembeni, akampurukusha na kumwambia hey, amka. Dogo anashtuka, anasema za asubuhi. Akaambia za mchana. Akamfukuza akimtaka aende chumbani kwake. Dogo akawa ameondoka. Siku iliyofuata tunamwona huyu jamaa anaitwa Uche, anatokea kwenye kijiji hiki. Ingawa anakaa sana mjini, kipindi hiki kuna miradi anafanya hapa kijijini, so amekuja kuspendi muda hapa kijijini. Huku tunamwona mamake Amaka anatembea. Mshikaji akawa amezubaa kidogo tu amgonge. Wote wakashtuka. Uche ameamaki na uoga umemjaa. Akaona ule mama ni mzima. Akatoka na kumfuata na kuanza kumwomba msamaha. Samahani sana mama, nilikuwa na wahi. Kwa hiyo kuwahi kwako ndo unataka kuniua? Nani amekutuma? Kijana, mama tafadhali nisamee, na kuomba tafadhali nisamee. Sikufanya makusudi. Nilikuwepo na wahi. Uche akamwomba mpe lifti kama njia ya kumwomba samahani. Oh, kwa hiyo umeshindwa kunigonga uniue, unataka uniingize kwenye gari uniteke? Akasema hapana mama yangu, nakuomba tafadhali, nielewe, sikufanya makusudi. Akamuuliza, unaelekea sehemu gani? Naelekea kule mama. Akasema sawa. Akawa amepanda. Mama Amaka amepanda gari, akaanza kunogewa AC, gari ya kifahari. Wakaanza kupiga story, akamuulizia unatokea wapi? Mshikaji akajitambulisha, akasema oh, unatoka kwenye ile familia? Ndio. Wewe ndo mtoto wa ule mzee? Ndio. Kwa hiyo wewe ndo unajenga lile jumba? Jamaa akasema akasema jamani, hongera sana. Akaanza kumsifia. Akasema kwa hiyo utakuja lini na watoto na mke? Akamwambia bado sijaoa, bado mimi kijana. Akasema wewe hujaoa? Unamaanisha nini? Sijampata wa kumuoa, sijamuona ukweli, sijamuona ambaye anastahili kuishi naye. Wanawake wote wazuri wa hapa kijijini na mjini huku, umekosa mwanamke wa kuoa. Sijaona yule mwanamke wa ndoto za maisha yangu. Akasema lakini utampata, usiwazi. Huku tunamuona teacher ameenda kuemea. Anamuona Tosini anahangaika na network. Akamfuata akamuuliza kuna nini? Akasema natamani kuwasiliana na watu, lakini kijiji hiki hakina network kabisa. Akasema kweli hapa mtandao unasumbua. Akamwambia ngoja nikupeleke sehemu ambao utapata mtandao vizuri. Basi akawa amempeleka maeneo yale. Walipofika wakakaa. Binti akaanza kumuuliza, kwa hiyo hapo unafanya nini? Akamwambia umeshasahau, ninafundisha wanafunzi ambao. Akasema lakini umesoma? Akasema ndio nimesoma. Akasema basi nitakutafutia watu huko mjini, kuna fursa. Pia mimi mwenyewe natamani kupata uhamisho. Ndio maana nahangaika kutafuta sehemu ambayo mtandao unakamata vizuri ili niwasiliane na watu ambao wananisaidia katika hili swala la kuhamishwa. Akamuuliza unataka kuhamishwa? Ndio, sitaki kuendelea kufanyia kazi hapa. Akamwambia lakini kijiji ni kizuri, utakipenda, kuna watu wazuri. Akasema kama wewe. Wakawa anacheka. Alafu inaonekana mwalimu ameanza kumuelewa huyu demu, na huyu demu pia ameanza kumuelewa mwalimu. Sasa sijui Amaka atakuwa mgeni wa nani jamani. Siku iliyofuata tunamwona mama Amaka amekaa nje. Uche akawa amepita kumuona. Akasema mama, nilikuwa napita hapa nikaona nikujulie hali kutokana na kilichotokea. Mama Amaka akamwambia mimi nipo sawa, wala hata usiwaze. Akasema mwanangu nikuletee nini? Akasema hapana mama, wala hata usiwaze. Akasema hapana, huwezi kuja kwangu kosa hata kunywa maji. Akasema mama, nipo vizuri kabisa, nimeshiba. Na mama Amaka anamwambia ukija tena hapa uhakikishe unakuja na njaa ili ule chakula changu. Mimi ni mpishi mzuri, usinichukulie hivi. Uche akasema najua mama, najua, sijakataa. Najua na nitafanya hivyo. Wakiwa bado wanaongea, Amaka akawa ametoka. Uche akawa kama mtu aliyepigwa na shoti. Yaani sio kuzubaa, yaani aliganda kama lisanamu. Amaka akawa amemdanganya mama yake kwamba anaenda kwa rafiki yake Joy wajisomee. Mama yake akasema sawa, ila usichelewe kurudi. Sawa mwanangu? Uwe na safari njema. Muda wote wanaongea, Uche bado kaduaa. Anaangalia ufundi wa Mwenyezi Mungu alivyoumba huyu mtoto, yaani haelewi. Mama Amaka akawa amemshtua. Mshikaji akamsifia sana binti yake. Akasema ni mzuri sana. Yaani uzuri karithi kwako mama. Akawa anacheka. Kumbe Amaka amekuja kwa mwalimu kufua nguo. Jamani kupenda. Mwalimu akiwa anamkabidhi nguo, Amaka akagundua kuwa mwalimu hayuko vizuri. Akamuuliza kuna shida gani? Akamwambia nahisi maumivu hapa kwenye uti wa mgongo. Akasema naweza kukufanyia massage. Akasema kweli una uhakika? Akasema ndio. Mamangu huwa ananisifia sana, ananiambia kuwa anajua kufanya massage vizuri sana. Akasema sawa. Akamwambia basi acha nikafue, nikimaliza nitakuja nikufanyie massage. Baada ya kumaliza kufua akamfuata ndani kwa ajili ya kumfanyia massage. Mwalimu akamuuliza una uhakika unataka kufanya hivyo? Akasema ndio. Unachotakiwa kufanya mwalimu, wewe vua t-shirt tu. Mwalimu alipovua t-shirt na Amaka kuona kifua cha mwalimu, mimi usiniulize kilichoendelea. Hadi Amaka alipofika nyumbani aliendelea kuwaza kilichotokea. Yaani yupo kwenye mawazo kila wakati. Hadi mama yake anashangaa maana hata akimuita hamsikii. Baada ya kumshtoa kutoka kwenye mawazo yake, akamwambia bana, nahitaji tuongee. Hivi ulimuona ule kijana Uche? Yupi? Yule ambaye alikuwa hapa mchana. Wewe kwani ukumuona? Akasema yule baba.
Baba gani? Yule kijana mdogo ndo unasema baba? Okay, yule kijana mdogo. Umemwonaje? Ni mzuri, anapendeza, unaona anafaa, ni mtu ambaye unaweza ukapendekeza kuolewa. Nawezaje kuolewa na mtu nisimjua mama? Mamake akasema wewe jibu swali tu. Mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma nifaulu nifike chuo kikuu na mwalimu Chijoke ananisaidia. Mama yake akawa amekubaliana naye kutokana na kwamba jamaa alikuwa anaaminika sana kijijini pale, wakidai kuwa wanafunzi aliokuwa amewasaidia mwaka jana wote walikuwa wamefaulu vizuri. Amaka akawa amemtaka mama yake ampisha aendelee kujisomea, akamtania kidogo akawa ameondoka. Huku mwalimu na Tosini mambo ameanza kuwa mazuri, wanakutana ile sehemu yao, wanaongea. Tosini anamueleza jinsi gani anahangaikia kuhamisha kwake, pia akimwahidi kwamba atamconnect naye na watu wamtafutie kazi mjini. Jamaa akamwambia basi tunyanyuke nende nikakutembeze, nikuonyeshe uzuri wa kijiji hiki. Wakiwa wanatembea tembea, Amaka kama amewaona, Aisha alijisikia vibaya sana. Tosini na mwalimu urafiki umekolea, akaamua kumtembelea shule akiwa anafundisha, akaja na kumuongelesha. Amaka huku roho inamuuma, anajisikia vibaya. Tosini alimsubiri hadi alipomaliza kufundisha, wakatoka naye. Yaani Amaka yeye anazidi kuteketea moyoni. Rafiki naye Joy bwana, yeye ana habari zake zingine, anamletea story. Kumbe huyu mwenzio hata hayupo. Hadi Joy akagundua kuwa rafiki yake hayupo sawa kabisa. Unajua bwana, mapenzi yanauma sana. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba inauma kumpenda mtu asikupende, ila inauma pia kumpenda mtu ukashindwa kupata njia ya kumweleza ni namna gani unavyompenda. Sijui unanielewa vizuri. Inauma kumpenda mtu asikupende, ila inauma zaidi kumpenda mtu ukakosa namna ya kumweleza unavyojisikia juu yake. Hicho ndio kitu anachokipitia Amaka. Anajaribu kufanya kila kitu kwa mwalimu, lakini mwalimu ni kama haoni. Huku kwao na Amaka, Ucha amekuja kuwatembelea. Tunamwona mama yake na kaka yake wamekaa naye wanapiga story. Mama yake anamsifia, kwa hiyo ndio unamaliza kujenga ule mjengo wako? Jamaa akasema ndio. Kibobo akaanza kusema ukimaliza kujenga basi unipe dili nikaperform pale, nikufanyie bonge la show. Alipotaka kuanza kuimba, mama yake kamkatisha na kuanza kumchamba. Ghafla Amaka akawa amewasili nyumbani. Jamaa kila akimuona anazidi kuduaa. Amaka hayupo vizuri kutokana na alichokiona, lakini alipojaribu kuaga na kwenda chumbani kupumzika, mama yake akasema hapana, wewe njoo ongee na mgeni, mimi nikamwandalie chakula. Huyu mama na force mambo, wana namfukuza huyu dogo ili awape nafasi. Uchi akawa ameanza kumhoja Amaka anataka kusomea nini, amejipanga vipi na mtihani. Amaka naye anajibu. Akamuuliza hauna chochote unachotaka kuniuliza? Akamuuliza unafanya nini, vitu hivyo. Mshikaji alijipakulia menyama kinoma, ila Amaka haonyeshi hata kujali. Amebaki tu pale ile basi kumfurahisha mzazi, si unajua. Upande wa mwalimu ndo anaingia ndani na Toto Tosini. Ameona medi ya Mloganzila, utamwambia nini? Siku hii tunamwona mwalimu anatoka. Amaka akawa amekuja akidai kwamba amekuja amsaidie kufua. Mwalimu akasema hapana. Akasema naweza nikabaki hapa peke yako nikawa nakusaidia, utakaporudi utanikuta, hata sijui nitarudi saa ngapi. Yaani mwalimu hamtaki tena, ni vile tu Amaka ajiongezi. Huku mtaa wa pili tunamwona Kibobo, yani msanii wetu yule, kaka yake Amaka akiwa na demu wake Dogo anamwaga mistari hatari. Mwalimu na Tosini wakawa wanapita. Dogo alipoona kashtuka. Hadi demu wake akaanza kumuuliza, "Kuna nini? Mbona kama umeshtuka?" Akasema hapana, akawa anazugazuga. Lakini Dogo anaonekana amegundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya mwalimu na Tosini. Dogo alipofika nyumbani akaanza kumsemea dada yake akimchokonoa. Wengine wanapendana mapenzi ya kweli. Yaani lile penzi ukiliona ni penzi la kweli, sio penzi la kwenda kufua nguo. Yaani original love. Unajua nini kuhusu mapenzi wewe? Niambie wewe unajua nini kuhusu mapenzi? Dogo akasema dadangu wewe kuwa makini tu usiishie kufua nguo. Amaka akamtoa nduki mdogo wake. Leo bwana Amaka kaja kumuona mwalimu. Alipogonga, Tosini akafungua mlango. Alishtuka. Akamuuliza unamtafuta nani? Akamuuliza mwalimu yupo? Akasema hapana, ametoka. Akataka kuondoka. Alipotaka kuondoka, Tosini akamuuliza, "Sasa nitamwambia ni nani?" Akasema hapana, usimwambie chochote. Yaani Amaka anajisikia vibaya. Mapenzi yanatesa moyo we. Mapenzi yanatesa moyoni. Mapenzi yanatesa rohoni. Hivi wanaimbaga hivyo? Bali nani utanisamee bwana, muda mwingine remix zitokee. Amaka kila wakati machozi anamdondoka. Alipomsikia mdogo wake anakuja akiimba, akazuga eti anasoma. Mdogo wake akataka kupita. Nafsi kakataa, akaingia ndani. Akamkuta dada yake analia. Akamuuliza, "Dada, mbona unalia?" Akamwambia, "Hapana, nipo sawa." Akasema, "Ngoja nikamwambie mama." Akasema, "Hapana, usimwambie." Akasema, "Niambie sasa, unalia nini? Ni mwalimu amekuumiza." Dogo alijisikia vibaya Unajua, ndugu nyumbani kuna kipindi mtagombana, mtafanya nini, lakini mmoja wenu akipitia matatizo, utayafili tu. Yaani damu ni nzito kuliko maji. Dogo ananyongonyea kabisa, anajisikia vibaya. Akaanza kumpa moyo. "Dadangu, wewe ni mzuri dada yangu bana, usijali kuhusiana na yule mwalimu. Mwalimu kwanza hata sio handsome. Uche ndo handsome, ana pesa, hata nisaidia karia yangu. Takuwa natoa hit song, naimba dada yangu mzuri." Akaanza kumtungia nyimbo. "Dada yangu mzuri, amependeza.
Dada yangu mzuri. Dogo anajaribu kumchekesha dada yake, lakini na yeye moyoni anaumia. Amaka akiwa bado na mawazo, mama yake akaja kumwambia kwamba Uche anamfuata amtoe out. Amaka akajaribu kukataa. Mama yake akamwambia hapana, haiwezekani, lazima utaenda naye tu. Mama ashaanza kumchagulia nguo. Huyu mama hatari, anaforce mambo, lazima kieleweke. Wakiwa njiani wakaanza kuongea. Uche akamwambia mimi natamani twende town, alafu nikununulie baadhi ya vitu. Amaka akamuuliza kwa nini unafanya haya yote? Uche akamwambia kuwa amevutiwa na yeye na anatamani waje wafunge ndoa. Akasema mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma mpaka nifike chuo. Uche akasema mimi nitasubiri. Wakiwa bado njiani akawaona Tosini na mwalimu. Aisha alijisikia vibaya, akashauti nirudishe nyumbani, la sivyo nishuke kwenye gari hii. Jamaa kawa anachanganyikiwa, kuna nini kimetokea? Mbona umebadilika ghafla? Akasema nirudishe nyumbani. Jamaa kambembeleza akamwambia tulia basi na kurudisha nyumbani. Mshikaji akawa amemrudisha nyumbani. Nyumbani kwa Amaka tunamuona mamake na Dogo akiwa anamnyosha mkono. Mamake anamtibua anamwambia wewe ufanye vizuri kama dada yako. Dogo akamwambia mimi ukumbuke sio dada yangu. Mimi ni mimi, yeye ni yeye. Ghafla wakawa wameona waliodai kwamba wanatoka wamerudi. Wakiwa bado wanashangaa, Amaka alishuka gari na kuingia ndani faster. Mama Amaka amekasirika, akawa anamsema binti yake. Binti yake akajisikia vibaya akatoka. Moja kwa moja hadi kwa mwalimu. Kumbe mshikaji hakuwepo. Ndo anarudi, Amaka amekaa akimsubiria. Alipomwona akanyanyuka akamfuata. Akamuuliza ulikuwepo hapa kwa muda gani? Ni muda tu na nimekufuata wewe. Na huko nyumbani nimefanya kitu ambacho sio kizuri. Umefanya nini? Nimegombana na mama kwa sababu yako. Kwa sababu yangu imekuaje? Akaanza kumsimulia ilivyokuwa, akaanza kumweleza sasa. Mimi huwa nakuja shule kwa sababu yako. Huwa nakuja hapa kukufulia nguo ili ni spend time na wewe. Yaani mimi ninafurahi sana nikiwa na wewe. Yaani kila wakati napenda niwe karibu yako. Mimi kiufupi nakupenda kamchana. Jamaa akakaa kimya. Bila akamuuliza mbona usemi chochote? Jamaa kimya. Akamuuliza unampenda? Mwalimu akamuuliza nani? Tosini. Yule mwanamke amekuja juzi kati tu. Mimi nimekuwepo tangia kitambo. Kwani unioni? Kumbe maanza kumpenda. Amekupa nini? Amekufanyia nini? Kitu gani mimi ambacho sijakufanyia? Jamaa akawa amekaa kimya. Akamwambia basi ongea chochote. Jamaa akasema mimi sioni cha kuongea. Aisee, Amaka alijisikia vibaya, akawa ametoka kurudi nyumbani. Mwalimu naye bwana anabaki akiwaza, yani wote watoto ni wakali. Sijui anashindwa achague yupi. Na maneno aliyoongea Amaka yamemuingia kinoma. Yani hati usiku amekosa usingizi. Yani amechanganyikiwa kabisa. Sijui atachagua nani sasa. Ngoja tuangalie. Yani imefikia muda hata akiwa na Tosini anakuwa mwenye mawazo. Tosini akiongea ni kama anaongea peke yake. Yani jamaa hamsikilize hata kidogo. Yani hayupo. Unajua kuna kipindi unakuwa na mtu kumbe upo sehemu zingine. Mtu upo naye Cape Town kumbe yuko PE anawaza Port Elizabeth. Leo bwana Uche kaja kwao na Amaka. Amaka alipomwona akashtuka. Akasema hapana, usijisikie vibaya. Nipo hapa kwa ajili ya mama, sio kwa ajili yako. Uche akawa amemsogelea akamwambia nisamehe kile kitu nilichokifanya. Na kama bado una nia ya kunitoa out, tunaweza tukaenda. Jamaa akasema kweli ndiyo, ngoja basi nibadilishe nguo twende. Akawa amebadilisha nguo wakatoka. Wanarudi huku kwa furaha, anamwambia nashukuru sana kwa zawadi, nashukuru sana kwa kila kitu. Jamaa akamwambia wala hata usijali. Wanaanza kufahamiana. Ni kama Amaka sasa ameanza kumkubali mshikaji. Wewe ndoto zako kila siku unasema usome uende university. Lakini mbona umebadilisha ghafla? Akasema unajua bwana, sio kila ndoto mtu azitimize. Nimeamua kuachana hizo ndoto, mimi nataka kuolewa. Kumbe ubibie katumwa na mwalimu kufanya upelelezi, kamfikishia ripoti mwalimu, kamwambia kila kitu. Mwalimu akawa anashangaa. Kwa hiyo ameamua kuacha vyote kwa sababu ya yule mwanaume. Anachokitaka tu ni ndoa. Huku Tosini na mwalimu wapo sehemu ile ambao wanaipenda. Wanakula ndizi. Jamaa akamwambia nilikwambia matunda hapa kijijini ni matamu sana. Akasema hakika. Na mpenzi wangu anavyopenda ndizi natamani nimtumie. Jamaa akashtuka akamuuliza una mpenzi? Tosini akasema ndiyo, kwani kuna shida? Mwalimu akasema hapana, nimeuliza tu. Tosini akamsimulia mwalimu kuwa kipindi anakuja walikuwa na ugomvi, lakini wamesolve matatizo yao, ndio maana anahangaikia sana uhamisho ili awe karibu naye. Ila mwalimu alijisikia vibaya. Huku tunamwona Uche na Amaka. Jamaa amemleta Amaka kuangalia nyumba zake anajenga. Amaka yupo anamsifia, anamwambia nyumba zako ni nzuri. Aisee, kwenye kijiji hiki wewe ndo wa kwanza. Akasema mimi sitaki hizo sifa. Akasema lakini wewe ndo ukweli, inabidi nikwambie. Wakiwa bado wanapiga story, mwalimu akawa amepita. Amaka alipomwona kashtuka. Jamaa akamuuliza kuna nini? Akasema hamna, niko poa. Wakawa wameendelea na stori zao. Jamaa moja kwa moja na kwa mama yake Amaka. Mama yake akamkaribisha, akamwambia mama, kuna jambo nataka tuongee. Akasema sawa, nakusikiliza. Sisi hatujui waliongea nini. Baadaye Amaka anarudi nyumbani. Mama yake akaitisha kikao na mdogo wake, akamwambia mama Amaka, kuanzia sasa sitaki uolewe. Nataka usome uende university. Amaka akasema unamaanisha nini? Wewe ndio ulikuwa unaniambia niolewe. Leo hii unaniambia nisiolewe. Inakuaje? Nieleweshe. Akasema wewe huwezi kuolewa. Wewe itabidi usome. Dogo anasema mimi mnataka kusema kwamba Uche hata kuwa shemeji yangu na kale yangu itakuaje wakati amekubali kunisapoti? Mama akamwambia kelele, sitaki ujinga. Naongea mambo ya msingi hapa. Lakini wewe ndio uliniambia kwamba mimi niolewe na mimi ndio nakwambia sasa inabidi usome kipindi hiki. Mama akawa amenyanyuka kaondoka. Wao kabaki wanasemezana. Kuna nini? Kuna kitu gani kimetokea? Mama
mama mbona amebadilika ghafla? Siku iliyofuata mama Amaka akawa amemuita Uche. Uche akafika nyumbani, mama akamwambia kwamba nataka kutaarifu kwamba hautamuoa tena binti yangu. Binti yangu hataki kuolewa, binti yangu anataka kusoma. Akasema lakini mama, sisi tumeongea na mambo yako vizuri. Akasema hapana, kitu ninachokipambania kwa muda huu ni furaha ya mwanangu. Akasema mimi sina pingamizi, atasoma hata nitamlipia shule. Akasema hapana, mtoto wangu nataka nimsomeshe mwenyewe. Jamaa akawa anajiuliza kuna nini mama, niweke wazi. Akasema hapana, kinachomata kwa sasa ni furaha ya mwanangu, nataka mwanangu asome. Jamaa akamuingilia mama kumuuliza kuna nini mama, niweke wazi, nimekosea wapi? Akasema hujakosea, tena nataka utoke na usirudi tena hapa. Jamaa akasema mama niambie. Akamwambia ametishia kujiua, ndio maana sitaki niendelee kumfosi aolewe na wewe. Jamaa alivyosikia hivyo akaelewa, akaondoka zake. Huku tunamuona mtu na dada yake wanaulizana, lakini dada, mama amepatwa na nini? Amaka naye amuuliza kakake, mimi sijui, wewe ndo nikuulize, wewe ndo unakaa naye sana. Akasema hapana, mimi haya mambo nahisi yule bwana wako anahusika. Unamaanisha nini? Yule mwalimu atakuwa anahusika, itabidi umfuate tujue alimwambia nini mama. Amaka alipomfuata mwalimu na kuongea naye, mwalimu akamwambia kwamba yeye aliongea na mama yake kuhusiana na ndoto za binti yake, kuhusiana na jinsi binti yake anafanya vizuri, na akamuonyesha umuhimu wa shule. Hivyo mama yake akabadilisha mawazo, akasema ni hayo tu. Akasema ndiyo. Akasema lakini mimi sijakubali. Akasema itabidi wewe nianze kufundisha. Basi Amaka akawa anaenda kwa mshikaji anamfundisha, lakini Amaka akawa na attitude fulani, yani hataki mazoea. Jamaa anamwambia nikusindikize, Amaka anasema hapana. Siku iliyofuata Amaka anafika kwa jamaa ameweka vyakula pale, ameweka na soda na biskuti ambazo anazipenda Amaka. Jamaa akaanza kumwambia nimekuletea hivi ili ule ukiwa unasoma. Akasema kwa nini unafanya hayo yote? Nataka uwe comfortable hapa nyumbani kwangu, alafu nikishakuwa comfortable usome vizuri. Akasema unajua kisa kilichonifanya mimi niache haya mambo ni kutokana na kile ulichokifanya wewe. Yani raundi hii Amaka hataki michezo kabisa. Wakiwa ndo wanataka kuanza kusoma, mlango ukagongwa. Kumbe ni Tosini. Jamaa alipofungua mlango, Tosini akamwomba kuingia ndani. Akamwambia hapana, kuna vitu muhimu nipo nafanya humo ndani, unaweza ukaja baadaye. Mwanamke akasema sawa, kama ameondoka. Aliporudi ndani, Amaka akamwambia ungemwambia tu aingie ndani mniwapishe. Akasema hapana, kama ulivyosikia wewe ndo muhimu kuliko yeye. Amaka akawa ameanza kufurahi, kicheko hadi njiani, wanasoma kwa bidii. Tosini naye huku upweke unamtembelea. Amaka naye anasoma hadi analala na vitabu. Mwalimu naye anatoa care after care. Baada ya siku, Tosini na mwalimu wakawa wamekutana ile sehemu yao. Tosini akamweleza kuwa barua ya uhamisho wake imetoka, hivyo weekend inayofuata anasafiri. Katika pitapita zake, Uche akawa amemwona Amaka, akasimamisha gari. Akamwambia Amaka, unisamehe. Nikusamehe kwa lipi? Akamweleza bwana, mimi sikutarajia itakuwa vile. Mimi sikuwa na nia mbaya na wewe, nilikuwa nakupenda kutoka moyoni mwangu. Mamaka alivyoniambia kwamba unataka kujiua kwa sababu yangu, kabisa niliona siwezi kuendelea kukuforce kuwa na mimi. Akasema mimi hayo mambo umeyatoa wapi? Ndiyo, mama yako aliniambia kwamba ulitishia kujiua ili kwa sababu anakuforce uolewe na mimi. Amaka kashtuka, akasema kweli kabisa mamangu amekwambia hivyo? Akasema ndiyo, ndo hivyo alivyoniambia. Kwani wewe hujamwambia hivyo? Kwani mamaka ametoa wapi? Amaka kamuuliza, kweli kabisa una uhakika? Akasema ndiyo. Amaka akawa amerudi nyumbani, kamkuta mama yake anasali, akaingia ndani kwa fujo. Mamaka kashtuka, akasema mama, niambie lini mimi nilikwambia kwamba nataka kujiua eti kwa sababu ya Uche? Lini? Akaanza kumgombeza. Mama akamwambia tulia. Akasema hapana, niambie. Akamwambia kaa chini nikueleze. Akawa amekaa, akamwambia kila kitu. Akamwambia jinsi gani mwalimu alivyokuja nyumbani ile siku, alimueleza kwamba binti yake anataka kujiua, ndoto yake alionayo ni kwenda kusoma, lakini mama yake anataka aolewe. Hivyo amepanga kujiua, amwachie aibu kijijini, amwache peke yake, amwache na hatia. Mama alivyomsimulia tu, Amaka huyo akasimama, akamfuata mwalimu. Mwalimu kumbe hayupo, bado yupo zake na Tosini, hajarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akakuta Amaka amemsubiria. Amaka akamuuliza, jamaa akaanza kujieleza. Amaka, mimi najua ulivyokuwa unataka kusoma, sikutaka uache ndoto zako, ndio maana ilibidi niongee na mama yako. Amaka anamwambia, kwa nini ulisema uongo? Kwa nini ulitumia uongo? Kwa nini usingetumia njia nyingine? Kwa nini usingizie kitu kibaya namna hiyo? Mwalimu akawa anaomba msamaha. Amaka akamwambia, lakini wewe unajua kila kitu kilichotokea. Kilichonifanya mimi niachane na haya mambo ya kusoma ni kutokana na wewe ulivyonikataa. Wewe unajua nilikupenda. Mwalimu akasema, na mimi najutia. Nilikuja kugundua umuhimu wako wewe ulipondoka katika maisha yangu. Samahani sana kufanya hivyo. Najutia kuchelewa kutambua umuhimu wako katika maisha yangu. Nikuombe unisamehe. Haitajirudia tena. Amaka akawa amemuuliza, vipi kuhusu wewe na Tosini? Akamwambia, Tosini ana mpenzi wake, yupo kwenye mahusiano yake kabisa na anakaribia hata kufunga ndoa. Amaka akashtuka, akasema, okay, kumbe ndio maana ulivyogundua na mtu ndo ukarudi kwangu. Kuanzia sasa
sikutaki na usinifuate. Amaka akawa ametoka kwa hasira akaondoka zake. Siku iliyofuata Uche akawa amekuja kumuona. Amaka akamuomba sirudi tena kuja kumuona. Akamwambia sitaki tena kuolewa na sikutaki tena. Akamwambia kwa nini? Mimi nitakusubiria, utaenda shule utasoma, utarudi nitakusubiria. Amaka akamwambia nimeishi miaka mingi nikifanya mambo ya kuwafurahisha watu. Hii ni nafasi yangu mimi. Nataka nijiweke nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Nitasoma na nitafaulu, nitaenda university, nitahitimu chuo kikuu, sio kwa sababu nije kuolewa na wewe, kwa sababu ni ndoto yangu na ni kitu ninachokitaka kukifanya katika maisha yangu. Jamaa kama amemuelewa, akamwambia mimi nakuelewa. Uche kaondoka zake. Huyu jamaa ni mstaarabu sana, aisee, nimempenda sana kwenye movie hii. Amaka akaanza kusoma kwa bidii hadi anaweka miguu kwenye ndoo ya maji ili asipitiwe na usingizi. Hata akiwa anaandaa chakula anasoma, yani alisoma kila muda, ilikuwa ni kusoma. Baada ya miezi 5 tunamwona Amaka ana kadi ya matokeo. Hii kadi unaikwangua kama vile tulivyokuwa tunakwangua airtime ya kipindi hicho. Alafu kuna namba unazingiza kwenye simu unacheki. Alipozingiza hakuamini macho yake, akashtuka, akaanza kupiga mayowe. Mama yake katoka chumbani, kuna nini? Mama, nimefaulu mama. Wakumbatiana kwa furaha sana, mama yake huku analia kwa furaha, Amaka na yeye analia kwa furaha. Baada ya miaka 5 tunamwona Amaka anarudi nyumbani amegraduate. Aisee, alikuja na bajaji, lakini kijiji kizima kilipata taarifa. Ilikuwa bonge la furaha, yani watu walipiga mayowe, watu walifurahia. Akaja nyumbani anamkumbatia mama yake, akakumbatia majirani, akaanza kutoa pesa. Yani ilikuwa furaha. Mama yake tu yeye ni kulia kwa furaha kuona kuwa mtoto wake, binti yake anayempenda ametimiza ndoto yake. Sijui sasa huyu mdogo wetu msanii naye imekuaje. Na huo ndio mwisho wa movie hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.